yangu, lakini ukijua from January nina majukumu haya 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 haya. Hata kama ni zawadi, naomba ununue tu CD ya 1500 pale nje, saidia kumpelekea mtu unayempenda, mwambie this is my hii ndio zawadi yangu ya mwaka mpya na Christmas. Kama litegemea unampelekea laki, pelekee CD ya 1500 ili kieleweke. January unapoanza, unaanza kivingine kwa jina la Yesu. Sio unaenda kutumia a lot of money na unafika January hapa unaenda sako kwenda kukopa hela za kuanzia maisha. Ukome, uwe na adabu. Punga mkono wako pamoja nami. Nataka kuandaa watu. Moyo wangu na nasikia ndani mwangu kuandaa watu watakaoleta mapinduzi ya kiroho, ya kiuchumi na ya kifedha Afrika na dunia nzima. Na ni ninyi mlioko hapa wanaopokea, wangempigia tena Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Reposition yourself t-shirt is there. Zinapatikana kwa hao vijana wetu wa IT. Reposition yourself. Actually, hizi ni kauli mbiu za kitheolojia, si kwa ajili ya maadhimisho. Haya ni maneno ya kinabii ambayo tunataka kutembea nayo mwaka huu na mwaka ujao. From past to peace, reposition yourself. I am a barrier breaker. May God bless you really. Okay, natumia fursa hii kumleta mwalimu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Washindi wangempigia tena Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Kanisa, hallelujah. Fungua pamoja nami kitabu cha Mithali mlango wa 23 na mstari ule wa 7. Mithali mlango wa 23 mstari wa 7, tutasoma kile kipengele cha kwanza. Mithali 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Fungua pia kitabu cha Kutoka mlango wa 14 ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Kutoka 14 11 mpaka 13, Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo nililokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi, ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tumalizie na kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 15. Isaya lango 43 mstari wa 18 mpaka 19. Tuanzie 18 mpaka 19. Anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tuombe. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii. Karibu uchukue nafasi ya kwanza kusema nasi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie na Yesu makofi mengi mengi. Asubuhi ya leo tunavyoendelea na kichwa ambacho Mungu ametupa mahali hapa kwa habari ya ukombozi wa utu wa ndani kama sehemu muhimu sana ya kuweza kufikia kile kiwango ambacho Mungu ametaka tufikie, lakini pia kulingana na maono pamoja na ufunuo ambao umewekwa katikati yetu katika siku hizi 40
ambayo ni kuomba na kufikiri, and from past to peace. Na tumekuwa tukizungumza habari ya utu wa ndani. Na leo tumesoma hichi kitabu pia cha Mithali mlango wa 23 mstari wa 7. Na inazungumza pale juu ya mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake jinsi mtu alivyo ndani ndivyo uhalisia wake ulivyo. Inawezekana nje anaweza akaishi kitu kingine, lakini kama ndani hayuko kama anavyoonekana nje, bado Biblia inasema aonavyo ndani yake, aonavyo katika moyo wake. Biblia Kiingereza inaweka vizuri pale kwenye eneo badala ya kusema nafsi, inatuwekea kujua ya kwamba anazungumza habari ya utu wa ndani. Aonavyo utu, aonavyo mtu wa ndani ndivyo ambavyo mtu yuvi alivyo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini ninachotaka tuone hapa leo katika maisha ambayo mwanadamu tumepewa kuishi, tunapita katika vipindi tofauti tofauti katika maisha, na vipindi vingine ni vipindi ambavyo ni vigumu sana, sio vipesi. Lakini ili ushinde katika hivyo vipindi, unahitaji utu wako wa ndani uwe umelishwa chakula kilicho sahihi, uwe umekula chakula ambacho ni sahihi cha kuulisha utu wa ndani. Ni lazima ujue ya kwamba haijalishi unakutana na ugumu gani kwenye maisha yako, haijalishi unakutana na changamoto gani katika maisha yako, ni lazima utu wako wa ndani ukumbuke ya kwamba Mungu hawezi akakupeleka kiwango kingine cha kimaisha kwa kukupitisha mahali ambapo umewahi kupita. Ni lazima Mungu, ili akupeleke kiwango kingine, akupe kufikiri zaidi ya hapo, ni lazima upite mahali ambapo haujawahi kupita tena. Upite kwenye mazingira ambayo hujawahi kukutana nayo tena. Upite changamoto ambazo hujawahi kukutana nazo tena. Kwa hiyo kama katika maisha yako kuna changamoto ambazo unakutana nazo ambazo hujawahi kukutana nazo, basi ujue ni mojawapo ya tangazo ya kwamba Mungu anakupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Wapendwa, haleluya. Kwa sababu uwezi ukaenda kiwango kingine na mawazo yale yale. Ni jambo ambalo Mungu amekuwa akilisema kwenye madhabahu hii kupitia mtumishi wake sana. Uwezi ukaenda kiwango kingine cha kimaisha kwa mawazo yale yale. Na ili ubadilike mawazo, you must pass to different challenges. Challenge ambazo hujawahi kukutana nayo. Ufanye maamuzi ambayo hujawahi kuyafanya. Ukutane na watu ambao hujawahi kukutana nao. Uamue kitu ambacho hujawahi kuamua. Uamue kufanya jambo ambalo hujawahi kufanya. Hapo ndipo unapoweza kwenda kiwango kingine ambacho hujawahi kwenda. Kwa hiyo utu wako wa ndani ni lazima ujue ya kwamba changamoto za mwaka jana haziwezi kufanana na mwaka huu. Na mahali unapopita leo, kama panafanana na mwaka jana, bado kuna kitu hakijakaa sawa. Ni lazima ukutane na kitu ambacho wewe hujawahi kukiona, hujawahi kupita hapo, hujawahi kukutana nacho. Uanze kufikiri upya. Ndipo tunalipata lile neno reposition yourself. Kwa hapi hapo tunaelewana hapa kanisa, haleluya. Uwezi ukasema reposition yourself kama unachokutana nacho ni sawa na cha mwaka jana. Ni lazima ukutane with a new challenge ambayo itakuweka hata njia panda. Lakini uambie moyo wako ya kwamba Mungu akitaka kukuinua na kukupeleka kiwango kingine, lazima ukutane na kitu ambacho ni kigumu kuliko ambacho umewahi kukutana nacho. Na kabla sijatoka kwenye hii pointi, ni sema na mtu mmoja ambaye Mungu amenipa kusema naye leo. Naomba nikuambie wewe mtu mmoja, iwe unasikiliza kwa njia ya redio, iwe unaangalia au unasikiliza hapa, sikia hili neno. Inawezekana kabisa ya kwamba kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo vinamzidi Sauli wako.
kuna vitu unavyovifanya zaidi ya mfalme au kiongozi wako au aliyekaa juu yako. Hata akikosea kazi anaweza akakuletea, alafu na ile kazi ukaisolve ikakaa sawa. Unisikilize, kama unaweza ukala ukatafuna ukafanya kazi au changamoto iliyomshinda Sauli wako, jiandae kukaa kwenye hicho kiti cha Sauli. Wapendo, haleluya. Kama unaweza ukautafuna mfupa alioshindwa Sauli, basi jiandae Daudi kukaa kwenye hiyo position. Na usitegemee Sauli wako atakupenda, usitegemee Sauli ataendelea kukufurahia. Ni lazima atakuanzishia vita, ataanzisha na malumbano, lakini lazima ujue ya kwamba ameshajua position yake, it belongs to me. Kuna mtu ambaye mmoja Mungu anasema naye hapa ya kwamba usiogope Sauli anavyokupiga vita, usiogope Sauli anavyotembea akiwa anatafuta namna ya kukushusha. Hataweza kukushusha, kwa sababu Sauli alipigana na Daudi miaka, lakini katika miaka yote aliyopigana naye bado Daudi alikuja kukaa kwenye kiti cha ufalme. Ukipakwa mafuta umepakwa, hakuna mtu anayeweza kuondoa mafuta ambayo Yesu ameshakuwekea juu yako. Kama Yesu amekupaka mafuta ya kukaa kwenye kiti cha Sauli, ni lazima utakaa hapo. Daudi alipigwa vita, alipakwa mafuta hata zaidi ya mara tatu, wakampiga vita, akatafuta na namna ya kumuua, lakini Daudi alipata na chances za kumuua Sauli, lakini akasema sitamuua Sauli kwa sababu ni masihi wa Bwana, kwa sababu kama Mungu ameshanipa sina haja ya kumuua yeye, Bwana mwenyewe atashirika naye. Reposition yourself. Pigia Yesu makofi kama tunaenda pamoja hapa. Wako wapi wanaoelewa kukaa kwenye kiti cha Sauli wakati wewe ni Daudi? Unajua ukipakwa mafuta wakati bado Sauli yuko kwenye nafasi ni hatari sana. Sauli lazima akupige vita. Kuna watu mnatembea unakutana na vita mahali ulipo, unashangaa hii vita inatokea wapi. Pengine tayari Sauli ameshajua huyu mtu kama anaweza akatafuna hii mifupa niliyoshindwa, ni lazima atakuja kukaa kwenye ile nafasi. Nasi tunakuambia kwenye hii madhabahu, kukaa utakaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Labda turudie tena, tunakuambia kukaa utakaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini ili uweze kukaa hapo, kama lugha yako juu ya maisha yako, lugha unayoongea juu ya ndoa yako ni lugha ile ile, lugha unayoongea juu ya biashara yako ni lugha ile ile, ukikutana na mtu huyo huyo kila siku anaongea yale yale, hali ni mbaya, imepanda imeshuka, kimekuwa hivi. Wakiongea habari ya ofisi yako, anasema pale ofisini kuna vita, sijui hawanipendi, hawanioni wa maana katika ile ofisi. Umesahau kilichokupeleka ofisini. Haujaenda pale ofisini kutafuta personal relationship. Haujaenda kwenye ofisi kwa ajili ya kutafuta upendo wa watu. Umeenda pale for a mission. You have mission pale. Kuna kazi ambayo Mungu amekupa ya kufanya hapo kwenye hiyo nafasi aliyokuweka kwenye hiyo ofisi. Usisahau kazi uliyopelekwa ukitafuta watu wa kupende. Uwezi ukapendwa na kila mtu. Uwezi ukakubaliwa na kila mtu. Sio lazima kila mtu akuelewe. Sio lazima kila mtu aelewe kwa nini unafanya unachokifanya. Kama unaamua kusimamia cha Bwana, wewe simamia cha Bwana bila kuogopa. Badilisha lugha yako. Mambe jirani yako, badilisha lugha yako. Tatizo mchungaji, tunakutana tunaongea lugha hiyo hiyo kila siku, tunasema ni hiyo hiyo. Akiongea habari ya ndoa yake ni mbaya kila siku, hata kama ukishamaliza kuomba, wakati mwingine umepiga na magoti umebandikwa na mkono, bado ukitoka unasema jamani, ndoa yangu imekaa vibaya. Ukiongea habari ya biashara yako ni ile ile, ukiongea habari ya familia ni hiyo hiyo, ukiongea habari ya kazi yako ni hiyo hiyo, ukiongea habari ya watoto bado ni hiyo hiyo. Unisikilize mtu wa Mungu, usipobadilika wewe, nothing will change. Uwezi ukapata mabadiliko kabla hujabadilika. Ni lazima ubadilike kwanza. Wakati wengine tunatembea kiasi ambacho hatujakubali kubadilika, na wengine tumebaki na past
za maisha yetu, na ndizo tunazotembea nazo. Isaya anatuambia msiyatafakari mambo ya zamani, tazama nitatenda jambo jipya na nitafanya hata mito ya maji nyikani. Sio habari ya kutazama na kuzungumza habari ya mahali ulipotoka. Angalia ndugu zetu hawa wana wa Israeli, wanafika bahari ya Sham, wameshatoka Misri, wanafika bahari ya Sham, wanakutana na maji, na wakiangalia nyuma jeshi la Wamisri linakuja. Wakaanza kulalamika, wakamwambia Musa, ni afadhali tungebaki Misri kwenye masufuria, bora tungefia kule Misri. Maana yake tayari wameshaondoka Misri, kwa jinsi ya nje wameondoka Misri wanaendekea Kanaani, lakini bado Misri haijaondoka ndani ya mioyo yao, bado utu wa ndani huko Misri. Yeye wameondoka Misri katika mwili, lakini utu wa ndani bado uko kwenye pasti, uko kwenye mateso waliokuwa nayo. Wanaona ni bora tungebaki kwenye mateso. Sasa hili ni jambo gumu sana kama ndani ya moyo wako usipokubali kubadilika, kwamba jana yako au mahali ulipopita zamani, hiyo ilikuwa ni mojawapo ya mchakato tu katika maisha yako, lakini bado safari yako ni ya muhimu, na wewe ni wa muhimu sana kwa mahali unapoelekea. Usianze kukumbuka habari ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, ni rahisi sana kumtoa nyani msituni. Kumtoa nyani msituni sio kazi kubwa, lakini kuutoa msitu ndani ya nyani sio kazi nyepesi. Ni process. Kwa sababu nyani unaweza ukamchukua ukamleta mjini, hamna shida. Lakini kuutoa msitu ndani yake, huyo nyani akaanza kuishi kama hayuko msituni, ni kazi ngumu. Na hilo ndilo ambalo tunalozungumza hapa. Ni lazima kuna uzamani ambao lazima utolewe ndani yako. Ndio maana Mungu kila siku hapa lazima akuachilie mafundisho mapya, akuachilie mafundisho mapya, akitaka kutoa huo uzamani, akitaka kutoa kule kushindwa. Huko kushindwa ni uzamani, hali ya kutokufanikiwa ni uzamani, ya kwamba sitaweza hiyo ni uzamani, ya kwamba siwezi kufanya hili, ya kufanya mambo madogo ni uzamani. Wakati wa sasa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haijalishi mazingira yanahubiri nini, haijalishi watu wanasemaje, but I know, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Gonga na jirani yako, mwambie zamani ni kushindwa, sasa ni kuweza kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Zamani ni kusema kwamba hili siwezi, hili naweza. Haya ni ya wale, hili sio la kwangu. Mimi siwezi hii kazi. Kule wanakaa watu wa staili ile, kule wanaruhusiwa kukaa. Hapana, zamani hizi za sasa ambazo tunatangaza habari mpya, sio habari ya kwamba ya yale. Sasa hivi tunatangaza habari mpya ya kwamba ni lazima tutoke kwenye ule uzamani, ondoka kwenye pasti yako. Sasa hivi tunazungumza habari ya peace, ya kutembea kwenye viwango ambavyo hujawahi kutembea. Kanisa, haleluya! Hiyo ni zamani ya kwamba siwezi, ni zamani ya kwamba sitafanikiwa, ni zamani ya kwamba sitashinda, ni zamani. Walioshinda sio wale ambao hawajawahi kufeli, ni wale ambao wamewahi kufeli lakini hawakuacha kuendelea kufanya. Walioshinda sio watu ambao siku zote huwa wanapata, ni watu ambao hata wakikosa bado hawakosei, bado hawachoki kuendelea kufanya. Haijalishi jana umemfukuza, lakini leo yupo. Haijalishi jana imehubiriwa kitu kingine kwake na mazingira, leo yupo. Kwa nini? Zamani zake ameziweka pembeni. Lazima tuweke zamani pembeni, na haya yote hayawezekani. You need to pray. Unahitaji kuomba, unahitaji kuliitia jina la Bwana, kumwambia Mungu, nisaidie, nimekaa katika zamani, sasa yatosha. Tumehubiriwa hapa vitu vingi sana kwenye hii madhabahu, na sisi tunaungana na neema ya Bwana katika hii madhabahu ya kwamba tusiyatafakari mambo ya zamani, atatenda jambo jipya. Something new is about to happen in your life. Kuna jambo linakaribia kutokea katika maisha yako, katika jinsi ulivyokuwa unaonekana, katika namna ulivyokuwa unaonekana katikati ya jamii yako.
katikati ya familia, hata ulivyokuwa unajiona, badilika leo. Change your mindset, change now. Badilisha mtazamo wako. Sio habari ya kukwama hapo tena. Kwa nini? Tunayo neema ya Bwana katika siku hizi 40. Tumemuona Bwana, kuna jambo tunalitarajia siku ya Ijumaa hapa. Wako wapi? Mnaonielewa? Kuna watu ambao hapa siku ya Ijumaa ni mwanzo wa miezi kwao. Ni mwanzo wa miezi kwao. Kama siku zako za kuishi hazijawahi kuhesabiwa, acha zianze kuhesabiwa kuanzia tarehe 14, kwamba huyu mtu amewahi kuishi. Ngoja niwape mfano wakati namalizia. Mtumishi mmoja aliona katika maono, Mungu akamuonesha makaburi mengi sana. Alipomuonesha makaburi, akamwambia, unaona hao watu hapo? Yalikuwa ni makaburi mengi sana. Akamwambia, hao watu wote unaowaona hapo, wengi walikuwepo, lakini wawili waliishi. Wengi walikuwepo, lakini wawili waliishi. Many of them, most of them, they exist, but only two they live. Maana yake ni kwamba kuna ambao walikuwepo duniani na kuna ambao waliishi duniani. Walioishi duniani waliacha mark, kuna kitu waliacha. Ingalikuwa, ingalijapokuwa wamekufa, ingali wakinena. Lakini wengine walipokufa wamesauliwa. Tunatangaza kwenye hii madhabahu, kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 2018, kama hujawahi kuacha maki ya kueleweka, tunatangaza waziwazi katika jina la Yesu, watu ambao wanaenda kuishi. Ukiingia kazini wanasema afadhali umekuja, ukiingia nyumbani wanasema afadhali umekuja, ukienda kwenye kikao wanasema bora umeingia, ukienda kwenye biashara wanasema yule ameingia, basi mambo yameisha. Ukienda nyumbani kwenu wanasema afadhali huyo amefika. Kwa nini? You are living. Kanisa, haleluya. Hakuna kuexist. Sio habari ya kuwepo duniani ili tuhesabiwe na sisi tulikuwa tulikuwepo duniani. Hapana, we must live mark. Lazima tubaki kwenye mioyo ya watu, lazima tubaki kwenye maisha ya watu, lazima ubaki. Wako wapi wanaosema lazima nibaki? Lazima ubaki, lazima ubaki kwenye maisha ya watu, lazima ubaki kwenye maisha ya watu. Wawepo watu ambao hata kama uko kaburini, hata kama uko kaburini umeosa, lakini katika dunia your mark is there. Bado havibadiliki, kwa sababu you can change the way but you cannot change the impact. Hallelujah. Wote wanaweza wakabadilisha, usisogee, lakini hawezi wakabadilisha impact yako. Wako wapi mnaonielewa hapa? Chungaji Kimaro, tunaweza tukabadilisha vyote kukuhusu, but we cannot change your mark. Hatuwezi kubadilisha, hata kama tutafanya tunachoweza kufanya, lakini hatuwezi kubadilisha mark. Nasi tunakuambia kwenye hii madhabahu, you have to leave something the way. Lazima uache kitu ambacho utakumbukwa. Nani anayesema lazima nikumbukwe? Lazima ukumbukwe, lazima ukumbukwe. Gonga na watu wawili watatu, mwambie lazima ukumbukwe, lazima ukumbukwe, lazima ukumbukwe, lazima ukumbukwe. Ifike mpaka mahali Yesu mwenyewe aseme I saved the right person. Paka Yesu mwenyewe akikutazama anasema I saved a right person. Nilimuokoa mtu sahihi. Ni lazima familia yako iwe turned upside down. Ni lazima mahali ulipo kieleweke ya kwamba unafika kwenye madhabahu kupokea neno la Bwana kila siku. Lazima uwe tofauti. Tumishi wa Bwana kila siku anasema you must be different. Kanisa, haleluya.
Wako wapi wanaoacha alama duniani hapa? Ungempigia Yesu makofi ya juu, ya kofi ya juu. Mwambie jirani yako, acha alama, acha alama, acha alama. Wawepo, wawepo watu ambao watakuwa wakikuzungumza hata ukiwa kaburini, wanasema ima Bwana, ima mwalimu, ima Bwana, chungaji Kimaro, Bwana Kimaro, ni kwa nini? Ah, Mungu alimtumia, Mungu alimtumia kunisaidia. Na wewe watu, wawepo watu ambao wanasema ongeeni yote, lakini usiongee kwa habari yake, tupungiane. Ndio maana nimalizie kwa kusema, ndio maana ukiona kuna mahali upate heshima, usipate shida, kuna mahali pako pa heshima. Kuna mahali unaweza ukaingia wakakuona si wa maana, lakini kuna mahali unaweza ukaingia wakakuvua mpaka viatu, wakakusalimia vizuri, wakakupokea, ukawekwa VIP. Usipate shida na wale wachache ambao wanakuheshimu ni wengi kuliko wanaokudharau. Inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ni lazima sawa sawa na neno lako najikonekti tarehe 14 mwezi huu wa 12 2018 nitakapofika katika madhabahu hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maisha yangu ya kale na yale ya zamani tunaenda kuyazika. Ninazika zamani zangu ili ufanye jambo jipya katika maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, lazima niache alama, nitaacha alama, ijapokuwa wapo ambao hawaoni umuhimu wangu, lakini wewe unaona umuhimu wangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, embu itia jina la Bwana, mwambie tu Yesu nisaidie, Yesu ninapokea, niko tayari kubadilika. Tarehe 14 iweke wakfu kwa ajili yako. Mwambie Bwana, hii ni siku yangu, hii ni siku yangu, hii ni siku yangu, katika jina la Yesu. Tunawaombea watoto wako, tunaomba neema yako ya ajabu iende katikati yao, neema yako ya ajabu ikae katikati ya watoto wako, e Bwana, ili mfalme amani, tunapokuja kuhitimisha utukufu wa nyumba hii, utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Baba, tumalizie na neema ya ajabu, tumalizie na neema ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama hajawahi kuishi, Baba, aanze kuishi, aanze kuishi, aanze kuishi, aanze kuishi, asiwepo tu duniani, aanze kuishi, waanze kutafutwa, aanze kutafutwa. Alikuwa anatafuta, lakini aanze kutafutwa yeye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na tunaomba neema hiyo iende mpaka kwenye ofisi yake, kwenye biashara yake, katika ndoa, kwenye familia, na kila eneo atakalo kanyaga. Baba, tunatangaza neema, tunatangaza neema yako, tunatangaza neema yako kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako kabisa pale ulipo. Mungu, asante sana kwa uaminifu wako. Wataishi kama hajawahi kuanza kuishi. Tunatangaza mapema tarehe 14 mwezi wa 12 2018 iwe ni mwanzo wa kuishi kwake, iwe ni mwanzo wa miezi kama Mungu alivyohesabia wana wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako asubuhi ya leo. Nami ninainua mikono yangu ya kichungaji kuwabariki watoto wako. Saa imefika wanaondoka hapa na wanaenda makazini, maofisini na mahali mahali. Baba, ninaomba uwalinde njiani, watunze, uso wako uende pamoja nao. Nazifunika biashara zao na maduka yao na malango ya maduka yao kwa damu ya Yesu. Viti vya ofisini kwao, kila position mahali ambako wako, na nyunyiza damu inenayo mema. Haupo ubaya wala silaha itakayoinuka juu yao ikafanikiwa. Baba, ninaomba uwatunze, uwabariki, mbingu na nchi na ardhi, acha zikatoe mema na baraka.
kila mahali wanaenda, e Bwana, milango ikafunguke na uweza wako wa kimbingu ukapate kuwafunika. Zikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo, utubarikie sisi na sadaka zetu, takase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na kwa damu inenayo mema, amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Mungu Mwenyezi akupe kuishi na kuacha alama duniani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na Mungu akubariki sana injinia kwa ufunuo neno la Bwana. Na asubuhi ya leo sasa ninaomba tafadhali chukua tena dhabihu na sadaka yako nzuri na ya baraka unapomtolea Bwana, na unapojiandaa kukimbia kwenda kazini, chukua sadaka yako nzuri ya baraka na kumbusha na kukumbusha tena tafadhali tarehe 14 Ijumaa usisahau kufika na watu wa nyumbani kwako. Mungu Mwenyezi akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana na uwe na siku ya baraka katika maisha yako. Amen. Ninaomba tu pale mara baada ya ibada hii kwa haraka, nataka nikutane na watu hawa wa IT wanaohusiana na mambo ya picha na video tafadhali. Mungu awabariki. Sante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninakushukuru. Ninakushukuru Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.